السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبنا كوات واسي واسي وشبيكنا وداو وبوكسينغ وانوني فاتليا وابوزي هزو تعريفة لنازو ينيا كوني متنداو شوكا رنكي نا كوباند رنكي دي فيتو كوايدة سانا نا مانزو نلikuwa na ugumu wako ya hisi maumivu hayo wakati niko Afrika. Uko nilipo kila kitu kinatokia huko kwenye boxing au watu wa boxing reki wako huko na kila kitu. Na niko katika kazi na watu sahihi ambao wanaifahamu boxing kuliko ninavyoifahamu mimi na nyinyi ambao mnaniangalia nyuma yangu. Ajabu sana hizo local TV ambazo zina publish mambo hawayajui, yani wanaiongelea kushuka renki kwangu kama nimepoteza mzazi mwingine. Punguzeni pale bwana, msifanye vitu kwa miemko, vitu havendi hivyo. Huku sio Tanzania jamani, kwamba maboksa wenu wanaweza kupigana ngumi Jumapili na Jumatatu. Vitu havendi hivyo, na watu huko wafanyi vitu kwa miemko. Kwa hiyo niko na watu sahihi sana, najua ninachofanya, na sikuja kupiga picha wala sikuja pikniki huko. Boxi reki wanishushe renki, wanifute, lakini tayari kuna watu wameinvesti kwangu ambao tumefanya kazi au tunafanya kazi kupitia boxing na sio kuimba mziki na sio kitu kingine chochote. Kwa unapigania kilichonileta, sikuja kupiga picha. Sifikiri kama kuna mwandishi atakuwa na uchungu wa ninachokipitia zaidi yangu mimi mpaka kuwa hapa. Kwa hiyo punguzeni payo payo, msiongee vitu ambavyo mnahisi tu. Nafikiri labda ni kwa sababu na muda mrefu sijaongea na mwandishi wa habari yoyote, kwa hiyo mnabaki kuhisi au kubuni, amjui halisia wa mambo. Millard Ayo ni mtu naongea naye karibu sana. Kitokea fight ata post yeye. Oneni kwa Millard. Azam TV, DSTV ambaye ataika hela kwetu ndio litaonyeshwa pambano. Siwezi kupigana huko kama niko chochoroni. Mimi natakiwa kulipa kwa pay per view. Siwezi kupigana kama nimekuja tu kimchongo. Yaani niko hapa kwamba nchi inajua niko hapa kwa sababu gani, na nilokuwa nao hapa wanajua niko hapa kwa sababu gani. Kwa hiyo hizo local media sijui Muga Junior online TV, Minali online TV, Mwakinyo online TV, sio sawa. Msichukue kila habari. Sawa. Kwa hiyo waandishi wa habari msiandike vitu kama hamna uhakika navyo kutoka kwa usika. Pambano likiwepo nitasema mimi, msibuni tupo kwa na box reki. Punguzeni payo payo. Mambo hayaendeshwi kwa miemko wala afu wa minku.